Hello, Alicia nazungumza. Hello, Alicia. Hapana, ni David. David, vipi? Unaumwa? Ninaumwa sana. Nina virusi. Kaa nyumbani upumzike. Ukikaa kitandani huwezi kuambukiza mtu mwingine. Na ukianza kuhisi vibaya, kwenda kwenye duka la dawa na ununue dawa. Au mpigie simu daktari wako. Nilitamani sana kuja kukuona wiki hii. Nina shida kubwa kubwa. Ni nini tena? Dawet, tuma ndugu yako mmoja akanunulie tishu na dawa ya kusafisha mikono. Haya, ni shida gani ulionayo? Ni kompyuta yangu. Haiwaki. Wakati inawaka, inazimishwa mara moja bila sababu. Ni nini? Inawezekana una virusi. Ndiyo, nilikuja kuambia, niko na virusi. Unasikia kupiga chafya kna? Najua uko na virusi, lakini namaanisha kwenye kompyuta yako. Iko na virusi. Je, ulibofya linki kwenye barua pepe ama? Labda umepakua programu hasidi. Ni nini? Programu hasidi ni programu iliyoundwa ili kuharibu kompyuta. Wahalifu wa mtandao na matapeli wanatumia programu hizo kuiba kitambulisho chako au kuiba pesa zako. Kwa hivyo, ikiwa kompyuta yako inasita sana, hiyo inaweza kuwa ishara kuwa na virusi. Ishara nyingine ni kompyuta kuwa na vidokezo vingi au kuona mabadiliko kwenye homepage. Je, rafiki au ndugu zako wamepokea barua pepe za ajabu kutoka kwako? Hapana, hapana. Umetazama filamu yoyote au kupakua muziki kutoka kwa tovuti ya bure hivi karibuni? Hapana. Ninajua siwezi kufanya mambo haya. Je, umepokea barua pepe yenye linki ukabonyeza? Hapana, hapana. Jana nilipokea barua pepe na ofa ya kazi. Ili nibidi kubonyeza kiungo. Hata linki tu pekee inaweza kuwa na virusi. Alisha nifanye nini? Jambo la kwanza kufanya ni kuangalia account yako ya benki na kuhakikisha pesa zipo. Halafu upakue program ya antivirus. Kuna matoleo mengi ya bure, lakini kwa baadhi ya matoleo ya pro itabidi kulipa. Okay. Nitafanya hivyo. Kwa kweli jambo bora kufanya ni kuepukana na kupakua program hasidi mwanzoni. Kamwe usibonyeze chochote kwenye matangazo ya bukizi. Chunga faili kabla ya kupakua na usiunganishe kompyuta bila kinga ya virusi. Asante Alicia. Alicia, makompyuta zangu zote mbili na mimi tunakuwa na virusi. Kwa hivyo, itakuwa vizuri ikiwa unaweza kutumia habari juu ya virusi vya kompyuta. Kwa sababu, ninahitaji kurudi nyuma